Mamangu alikuwa anaumwa. Ndio. Alikuwa anaumwa, madaktari walisema kwamba mfumo wake wa chakula umeparalyze. Oh. Kwa hiyo hawezi kula tena kabisa yeye mwenyewe kupitia kinywa chake. Alikuwa hawezi hata kunywa maji. Alikuwa akinywa maji anakooa sana, macho yanamtoka. Ndio. Yaani alikuwa hawezi kula chochote. Na alikuwa anakula kwa kutumia mpira. Ndio. Walisema atakula hivyo yaani maisha yake yote, hataweza tena kula kawaida. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi na utetezi wa madhabahu. Ewe roho ya mauti, kwa mafuta haya narudisha uhai wa mwanamke huyu. Ninakataa kifo kabla ya wakati kwa jina la Yesu aliye hai. Be healed in Jesus' name. Jeuze, how many believe about miracle here? Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mizimu haitakuwa kabla ya muda. Nipe mkono, simama. Tembea. Tembea. Pa Yesu makofi zaidi ya hayo. Worship God, worship God. Amazing grace, amazing grace. Ndio. Mamangu amepona na anakula mwenyewe sasa hivi chakula. Ndio. Anakula mwenyewe. Yaani kiasi kwamba hata madaktari walishangaa. Baada ya kuambia mama anaweza kula, wakalambia basi mwe muendelea kufuatilia pressure yake. Na taarifa za madaktari zilikuwa zinasema kwamba ameparalyze kwenye mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula. Ndio. Now you can see amepona na anakula. Nani amefanya mambo hayo? Piga makofi mazuri kabisa. Una ushuhuda mwingine? Hapana, namshukuru. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uponyaji huu. Tumeona kwa macho ukibadilisha mambo magumu kuwa mepesi. Wasiona afya wamepokea afya. Tunakushukuru Yesu. Amen. Piga makofi mazuri kabisa.